Watu wa Adi walimwambia mtume wao Nabii Hud, man ashaddu minna quwwa, kuna nani mwenye nguvu kutuzidi sisi? Walijiona wana nguvu, wana taifa kubwa, wana nguvu ya kijeshi, uchumi wao ulikuwa mzuri, taifa lao kwa zama zao ni super power. Wasema sisi katika dunia hii atatuadhibu nani? Unafikiri nani anaweza kutuadhibu sisi? Nani ana nguvu kuliko sisi? Walijiona kama wana nguvu sana. Allah akauliza, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, wanajisemea tu hakuna yoyote wa kutuadhibu. Hivi hawaoni kwamba Allah aliyewaumba ana nguvu kuliko wao? Wasijipime na wanadamu wenzao, wanachokhofishwa wamuogope muumba wao. Sasa ina maana hata huyo muumba wao wamemuona sasa kawa dhaifu, wao viumbe wamemzidi nguvu. Ishu ni imani. Ukiikana imani, matokeo yako hayatokuwa mazuri. Wewe unasema mimi nitaadhibiwa na nani? Watu hawawezi kukuadhibu wewe mwamba. Je, aliyekuumba na aliyewaumba watu pia ushakuwa umemzidi nguvu? Hakuwezi. Kwa hiyo ni masuala ya aina hiyo walikuwa wanauliza, mata hadha aladhabu, hii adhabu iko lini? Wa mata takumu hadhihi saa, na hichi kiyama unachokitangaza mara kwa mara kitakuja lini? Mwaka gani? Tarehe ngapi? Faamarahu Allahu taala, kwa masuala kama hayo ya kejeli ndo Allah akamuamrisha mtume wake an yakula lahum, awaambie, la adri waqtu dhalik, mimi sijui wakati wa kutokea hayo, sijui adhabu ya kuingia nyinyi motoni itakuwa lini, wala sijui kiyama cha kumaliza maisha ya dunia hii kitatokea lini. Hayo mambo yote siyajui, sijui. La adri, sijui. Waktu dhalika, wakati wa kutokea hayo. Hal huwa qaribun am baidun, sijui kama iko karibu au mbali, sijui ni muda wa karibu au patachukua muda bado, sijui. Lakini ili jambo lipo, aliyelimiliki jambo hilo na anayejua exact time ya kutokea, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, ni yule mjuzi wa siri, Allahu subhanahu wa ta'ala. Alimul ghaibi, yule mjuzi wa siri, Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, na siri zake hamdhihirishi yoyote. Yeye ndo aliyebaki anajua ghaib, na hakuna katika viumbe anayejua hiyo ghaib. Hata malaika hawajui ghaib, ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni mambo ya siri, yako katika elimu yake mwenyewe. Alimul ghaibi, Allah ndiye mjuzi wa mambo yaliyofichikana, mambo ya siri. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Allah haidhihirishi ghaibu yake kwa yoyote, hamdhihirishi yoyote. Huwa jalla wa ala, yeye Allah mwenye utukufu na mwenye ukubwa wa cheo, alimun bima ghaba anil absar, ni yeye peke yake ndo anayejua yale ambayo hayaonekanwi na macho ya wenye macho. Naangalia lakini macho yana limit. Vitu vingine vimetuzunguka lakini hatuvioni hapa hapa, seuze hivyo vya mbali tena. Kwa hiyo Allah ndo mjuzi wa mambo yaliyofichikana ambayo macho hayawezi kuyaona, Allah yeye ndo anayeona. Wa khafiya anil anzari, na Allah anayajua mambo ambayo yamefichikana mpaka kwenye akili zetu, mengine yanakuwa hata hatuwezi kufanya imagination, anayajua yeye mwenyewe Allah. Fala yutliu ala ghaibihi ahadan min khalqihi, Allah hamfichulii katika viumbe wake ghaibu yake yoyote. Hata malaika hawajui ghaibu, hamdhihirishi ghaibu yake kiumbe wake yoyote, ila isipokuwa kama ni kudhihirishiwa, kama ni kupewa ghaibu. Na sio somo zima la ghaibu wanapewa kiumbe, hapana. Kuna mmoja mawili katika hayo mengi ya ghaibu
ndo anapotaka akiona iko haja anampa mtume wake. Illa man irtada min rasuli, wanaopewa hiyo maarifa ya kujua ghaib ni wale ambao Allah huridhika nao katika mitume. Man irtada min rasuli, yule ambaye Allah karidhika naye katika mitume wake, ndo huwa anamdokolea kidogo ghaib.